Mahakama Kuu ya Marekani imekataa ombi la Rais wa Marekani Donald Trump la kutengua uamuzi wa mahakama uliomkuta na hatia ya kumfanyia unyanyasaji wa kingono mwandishi na mwanahabari Jean Carroll pamoja na kumkashifu baada ya kukanusha madai hayo hadharani. Hatua hiyo inaacha hukumu za mahakama za chini zikiendelea kutumika bila mabadiliko. Kwa kukataa kupokea rufaa hiyo, Mahakama Kuu imehitimisha njia kuu za kisheria ambazo Trump alikuwa akizitumia kupinga uamuzi uliotolewa mwaka 2023. Mahakama haikutoa maelezo ya kina kuhusu uamuzi wake, jambo lilomaanisha kuwa hukumu ya awali inaendelea kuwa halali na kutekelezeka. Kesi hiyo ilitokana na madai ya Carroll kwamba Trump alimshambulia kingono katika chumba cha kubadilishia nguo ndani ya duka moja jijini New York katikati ya miaka ya 1990. Carroll aliweka madai hayo hadharani miaka mingi baadaye kupitia kitabu chake kabla ya kufungua kesi mahakamani. Wakati wa usikilizwaji wa kesi hiyo, jopo la majaji lilisikiliza ushahidi wa Carroll. Mashahidi walieleza tukio hilo pamoja na vielezo vingine vilivyowasilishwa mahakamani. Trump aliendelea kukanusha madai hayo, akisisitiza kuwa tukio hilo halikuwahi kutokea na kupinga ushahidi uliotolewa dhidi yake. Baada ya kupitia ushahidi, majaji walihitimisha kuwa Trump alimfanyia Carroll unyanyasaji wa kingono ingawa hawakumkuta na hatia ya ubakaji kwa mujibu wa tafsiri ya sheria ya jimbo la New York. Pia walibaini kuwa matamshi ya Trump yaliyomkashifu Carroll yaliharibu sifa yake na kusababishia madhara ya kitaaluma na binafsi. Kutokana na hukumu hiyo, Trump aliamriwa kumlipa Carroll fidia takriban dola milioni 5 za Kimarekani kwa madhara yaliyotokana na unyanyasaji wa kingono na kashfa. Katika kesi nyingine tofauti kuhusu matamshi aliyoyatoa mwaka 2019, aliamriwa pia kulipa zaidi ya dola milioni 83 kama fidia ya ziada kwa kuendelea kumkashifu Carroll. Uamuzi wa Mahakama Kuu unahitimisha juhudi za Trump za kubatilisha hukumu hiyo na kuacha maamuzi ya mahakama za chini yaendelee kutekelezwa. Mahakama Kuu ya Marekani imekataa ombi la Rais wa Marekani Donald Trump la kutengua uamuzi wa mahakama uliomkuta na hatia ya kumfanyia unyanyasaji wa kingono mwandishi na mwanahabari Jean Carroll pamoja na kumkashifu baada ya kukanusha madai hayo hadharani. Hatua hiyo inaacha hukumu za mahakama za chini zikiendelea kutumika bila mabadiliko. Kwa kukataa kupokea rufaa hiyo, Mahakama Kuu imehitimisha njia kuu za kisheria ambazo Trump alikuwa akizitumia kupinga uamuzi uliotolewa mwaka 2023. Mahakama haikutoa maelezo ya kina kuhusu uamuzi wake, jambo lilomaanisha kuwa hukumu ya awali inaendelea kuwa halali na kutekelezeka. Kesi hiyo ilitokana na madai ya Carroll kwamba Trump alimshambulia kingono katika chumba cha kubadilishia nguo ndani ya duka moja jijini New York katikati ya miaka ya 1990. Carroll aliweka madai hayo hadharani miaka mingi baadaye kupitia kitabu chake kabla ya kufungua kesi mahakamani. Wakati wa usikilizwaji wa kesi hiyo, jopo la majaji lilisikiliza ushahidi wa Carroll. Mashahidi walieleza tukio hilo pamoja na vielezo vingine vilivyowasilishwa mahakamani. Trump aliendelea kukanusha madai hayo, akisisitiza kuwa tukio hilo halikuwahi kutokea na kupinga ushahidi uliotolewa dhidi yake. Baada ya kupitia ushahidi, majaji walihitimisha kuwa Trump alimfanyia Carroll unyanyasaji wa kingono ingawa hawakumkuta na hatia ya ubakaji kwa mujibu wa tafsiri ya sheria ya jimbo la New York. Pia walibaini kuwa matamshi ya Trump yaliyomkashifu Carroll yaliharibu sifa yake na kusababishia madhara ya kitaaluma na binafsi. Kutokana na hukumu hiyo, Trump aliamriwa kumlipa Carroll fidia takriban dola milioni 5 za Kimarekani kwa madhara yaliyotokana na unyanyasaji wa kingono na kashfa. Katika kesi nyingine tofauti kuhusu matamshi aliyoyatoa mwaka 2019, aliamriwa pia kulipa zaidi ya dola milioni 83 kama fidia ya ziada kwa kuendelea kumkashifu Carroll. Uamuzi wa Mahakama Kuu unahitimisha juhudi za Trump za kubatilisha hukumu hiyo na kuacha maamuzi ya mahakama za chini yaendelee kutekelezwa. Mahakama Kuu ya Marekani imekataa ombi la Rais wa Marekani Donald Trump la kutengua uamuzi wa mahakama uliomkuta na hatia ya kumfanyia unyanyasaji wa kingono mwandishi na mwanahabari Jean Carroll pamoja na kumkashifu baada ya kukanusha madai hayo hadharani. Hatua hiyo inaacha hukumu za mahakama za chini zikiendelea kutumika bila mabadiliko. Kwa kukataa kupokea rufaa hiyo, Mahakama Kuu imehitimisha njia kuu za kisheria ambazo Trump alikuwa akizitumia kupinga uamuzi uliotolewa mwaka 2023. Mahakama haikutoa maelezo ya kina kuhusu uamuzi wake, jambo lilomaanisha kuwa hukumu ya awali inaendelea kuwa halali na kutekelezeka. Kesi hiyo ilitokana na madai ya Carroll kwamba Trump alimshambulia kingono katika chumba cha kubadilishia nguo ndani ya duka moja jijini New York katikati ya miaka ya 1990.
Carroll aliweka madai hayo hadharani miaka mingi baadaye kupitia kitabu chake kabla ya kufungua kesi mahakamani. Wakati wa usikilizwaji wa kesi hiyo, jopo la majaji lilisikiliza ushahidi wa Carroll. Mashahidi walieleza tukio hilo pamoja na vielezo vingine vilivyowasilishwa mahakamani. Trump aliendelea kukanusha madai hayo, akisisitiza kuwa tukio hilo halikuwahi kutokea na kupinga ushahidi uliotolewa dhidi yake. Baada ya kupitia ushahidi, majaji walihitimisha kuwa Trump alimfanyia Carroll unyanyasaji wa kingono, ingawa hawakumkuta na hatia ya ubakaji kwa mujibu wa tafsiri ya sheria ya jimbo la New York. Pia walibaini kuwa matamshi ya Trump yaliyomkashifu Carroll yaliharibu sifa yake na kusababishia madhara ya kitaaluma na binafsi. Kutokana na hukumu hiyo, Trump aliamriwa kumlipa Carroll fidia takriban dola milioni 5 za Kimarekani kwa madhara yaliyotokana na unyanyasaji wa kingono na kashfa. Katika kesi nyingine tofauti kuhusu matamshi aliyoyatoa mwaka 2019, aliamriwa pia kulipa zaidi ya dola milioni 83 kama fidia ya ziada kwa kuendelea kumkashifu Carroll. Uamuzi wa mahakama kuu unahitimisha juhudi za Trump za kubatilisha hukumu hiyo na kuacha maamuzi ya mahakama za chini yaendelee kutekelezwa.